tuli, achana na anasa za dunia, Julia, zitakumaliza. Julia, zitakumaliza. Juliana, zitakumaliza. Mali ya dunia ni bure, utajiri wa dunia ni vanity, yote ni bure, ni vanity. Tulisikia ni kwambie, ni vanity. Monica, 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 uja, unajifanyanga nani? Wewe nini unafanya hapa tena? Unajifanya nani? Nani amekuita huko? Leave my wife alone. Kuja tuonane. Kuja, kuja, unafikiri na kuogopa? Sikuogopi, sikuogopi. Kuja kama unataka vita. Leave my wife alone, hamtamguza tena. Hamtamguza tena. Mkiwa na mke wako, munataka kumuua mumkule. Maji. Kasini sasa makizi. Kuna mzee wangu amekaa, mbona amekawia hivyo? Ma alikutana na huyo ndugu yake akampiga ama nini? Sasa nasikia tu nikiwa na wasiwasi. Hii maneno itaisha tu nifurahie. Ndio nasikia kitu kwa simu. Mbona hachukui? Kai. Sasa ni nini inaweza kuwa imehappen kwake? Mungu wangu. Kwa nini hachukui sasa? Ni jaribu tena. Ee Mungu nakuomba tu mahali mzee wangu wako. Jehova anampeana mikononi mwako. Sababu huyo ndugu yake sio nikaa na mipango mzuri na yeye. Chukua tu simu kweli. Kai. Kani nachukui? Kini naweza kuwa imehappen. Mungu. Anyway, Mungu mulinde tu mahali yako. Kwa sababu akiwa peke yake, hataweza. Mungu mulinde, natumaini atakuja tu salama. Maisha imekuwa ngumu, imekuwa maisha ya wasiwasi. Hii mambo itawaisha jameni. Lakini wewe Mungu uko, na kuaminia uko Jehova. Mulinde mahali yako. Fanya vile mnataka kufanya. Nimekuambia wewe uachane na bibi yako. Siko na bibi yako. Wewe kwanza wewe. Umetuzoea wewe. Yeye amekata bibi yako. Mnafikiri nina muogopa? Simuogopi. Ai. Sikuogopi. Siogopi. Nini? Kwanza wewe. Yatiye. Leave it. Wendy, please.
Sasa hawa wanatusumbuliaga nini? Anashindwa sisi tumetoka kwa starehe zetu alafu shamba. We are family, si lazima kila kitu tusolve na vita. Tunaweza ongea hii kitu kama watu machua. Ni sawa kwa nani amechokoza? Nani amechokoza? Wote tunajaibisha watu wanakuja kutuchungulia wakiangalia nini tunafanya. Sasa kama ni amechokoza, si muongee kama watu wakubwa. Huyu ndugu ya huyu amekuja hapa na fitina. Ni kweli? Angefanya nini? Lakini aende alikuwa nini? Si angeachana yeye, si lazima wa fight ndio wasolve. Angamnyamazia nichape. Angamchapa, muongee kama watu wazima. Achape mamako. I'm tired of this drama. Kila wakati vita kwanza juu ya shamba. Na hata haikuwa yenu ilikuwa ya baba yenu. Si kila mtu anafuta mali yake anunua yake. Wewe unaona tu shamba. Si unashinaga hapo ukikula mikate hapa na soda soda na hivi na hata kazi ufanyi wewe unajua nini? Kwa hivyo kwani hiyo shamba ndio inaletanga hiyo pesa? Mwambie kuna kitu. Wewe unajua hiyo kitu imeguza hivi. Wewe mama kwanza ni wachochea hii mambo yote. Kwani nisimwacha na hizi drama sija hapa kunichapa. Si mimi. Kukucha wewe ndio ulikuwa na support hiyo vita iendelee. Kama angepata babako. Come on, come on. It's me who is talking now. Yeah? The head of the family anaongea. Sawa. Musikie. Hii gate. Si ni mimi nilijenga. From now henceforth inafungwa. Kuanzia saa hii inakuwa rock. Na nikiona hao watu wawili hapa tena au nitawastakia trespass hapa. I'll rock them in. Sawa dada. Have the authority. Mimi hao watakaa ndani. Mimi sasa kuingilia hii mambo yenu but please tafuteni njia msolve hii mambo kama watu machua tafadhali. Wewe unajua nini sasa? Wewe you are just a kid. Unaona ile gate labda nani watchman akitoka ndio kukumbuka kufunga. Inafunga. Iwe inafungwa hata wewe kazi yako huo unaiangalia. Sawa sawa. Lakini mambo yao uache kuchochea hii vita. Jua kwanza ndio mbaya sana. Sijachochea. Mimi am tired of this. Unataka achapwe sasa eh? You just solve your things. I'm tired of this. Huyu msichana wako? Hata sijui nitasema nini. Hajui hii ni treasure. Hajui hii ni treasure tumekalia. Lakini ni mtoto bado. Mimi naona kama hii tabia ni yako tu juu msichana, mimi sioni mahali tuna nini. Sasa unani blame mimi na bado tulizana na wewe, si ni mtoto wako pia? Anakaa tu hivyo, hakuna kitu anafikiria, haoni hii ni treasure. Tunapaswa tumuelimishe. Imekalia lami hivi highway. Tunapaswa tumuelimishe ndio. Sasa kanajua nini hapo? Akiona vita kama hii anjuanga nini kinafaitiwa na ni maisha yake. I'm feeling like busting. Najua. Hiyo nimesikia vibaya sana. Pole. Mtu anakuja kuniletea aibu kwa nyumba yangu. Nimesema pole. Hiyo maneno imeisha saa hizi. Tumefanya vitu anajua hawatarudi tena. Na Juliana anapaswa kujua wewe unafaiti ya maisha yake. Yes. Yeah. Ajui hivyo. Hiyo geti inafungwa, unakaa hapa. Kila kitu inakuwa rocked hapa. Sawa? Sawa. Enda umuongeleshe. Sawa? Yes. Haya. Sitaki mtu ananisubua akili sasa. Sawa. Monica? Yeah. Monica unasikia? Yes. Umwambie nataka kumuona after this. Sawa sawa? Haya sawa. Anipate hapo kwa balcony mahali nilikuwa nimekaa. Okay. Yes. Tuongee hiyo maneno. Si ati anapayuka hapa. Anajua nini? Ama arudi shule. Sawa? Aye, nisikia. Yes. Mi sitaki upuzi mimi. Hello. Ah, kumbe bado uko. Hey, nilikuwa nimeshikwa na wasiwasi. Mbona uchukui simu? Eh. Hey. Lakini unakuja? Sai. Mimi sitaki giza ikupate nje. We, hao watu ni hatari. Najua akikuwa nitabaki peke yangu wewe kuja nyumbani. Mimi sawa sawa, niko nimeshikwa na wasiwasi na kupigia na wewe ushiki simu. Lakini sasa nimeshukuru Mungu nimekupata. Sawa, we harakisha basi ufike kabla giza ijaingia. Aya, sawa. Hey, at least wasiwasi yangu imeisha. Maisha imekuwa ngumu, Mungu wangu. Sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Lakini tutashinda tu. Amini atapita. Yes. Hey, hii kisi ya huyu. Inaonekana ni kama nitampigia simu. Sababu inaonekana ni nini sana. Kwa complicated kidogo ndio nimuulize maswali. Maswali kadhaa. Yes. Mr. Martin. Hello, Mr. Martin. Uko mbali?
Eh, nilikuwa nakuhitaji hapa kidogo tu hapa kwa ofisi yangu hapa. Niko mahali tu nimeweka kwa ofisi temporarily sababu nilikuwa nataka hiyo kesi yako tukimbize mbio mbio. Yes, sasa Mr. Martin ndo nilikuwa nauliza hiyo title deed eh? Okay. Title deed uko na hiyo, hebu nipatie hiyo namba ya title deed, namba yake. 22 36 72. Okay, sawa. Anyway, okay, do hivi. Mlikuwa na hiyo nini? Na hiyo certificate ya hiyo shamba? Vile alienda akaibadilisha. So kwa hivyo na hiyo okay, na ndio nauliza kidogo ndio nakuuliza shamba yenyewe inatoshanaje? Eka tatu. Okay, iko area gani? Hiyo yenye iko area gani yani? Location. Highway. Within Thika Road, eh? Okay. Aya, alafu sasa nikuulize swali lingine. Hii kifo ya babako mulishtaki? Kwa hivyo mkona hiyo nini? Mkona hiyo certificate ya kifo, hiyo ya kushtaki, eh? Si unaweza nipatia hata hiyo namba ya hiyo. Si hiyo namba yake ndiyo. 10 2 3 74. Okay. Aya, sawa. Sasa huyu brother yako ndo nilikuwa nakuuliza, mmezozana kwa muda upi kulingana na hiyo nini? Aya, inaelekea miaka saba. Okay, ni sawa. Sasa kitu tutafanya ni kufinalize. Na finalize hii nini, ndio maana nimekuuliza hiyo maswali. Ndio niweze kujua vile sasa nitahandle, kwa sababu nikiwa na hii nini yote, nikiwa na hizi details nitakuwa sawa. So nimeshukuru sana. Asante. Kwa hivyo wewe fanya hivi, ile siku nitakupigia simu nitakwambia ile wakati tutapatana kotini. Sawa, asante. Karibu sana. Na usishtuke, hii kesi nilikuambia lazima, niko na kila kitu yote nimeshughulikia, kwa hivyo sasa nikumalizia sasa. Okay, asante. Aidera. Ndio banangu. Kwani hii chai imekaaje? Lakini nimekuletea. Kuna chai sana wewe. Unaniwekea bakuli kama ya mtoto. Wewe tu via chai kiko unajua. Nashukuru Mungu umepata hii. Shukrani na wewe yako. Hata nilikuwa nimetumia lakini sawa. Unajua Mswahili anasema watu wanapendana kama harago ikianguka chini. Mnakatana. Na mnakula kwa furaha. Yeah. Niko na maneno. Gani tena? Ndio nilikuwa nakwenda nikwambie. Hii maneno ya wale matajiri. Huyu ndugu yako. Mke huyo. Huyo bibi yake. Wachana na maneno yao. Hata mimi nimeona hakuna haja ya kutembea. Sijui ni nini na kufanya uamnyemelee kila wakati. Hata sitarudi kwenda. Nimeona itatuletea shida. Mimi naona ni vyema utulie hapa na maombi yako na nyimbo zako na hiyo Biblia. Soma Biblia kabisa. Kama itatokea kwa mapua itatokea. Wewe na umezidi, atitokee kwa mapua. Si anasoma neno inakaa kwa roho, si ya kutoka. Si kitu ambao unakula unashiba. Yes. Ni kweli. Soma neno kama unataka kutapika utapika. Sitaenda huko tena. Si nilikuahidi sitawahi rudi. Jua watu, watu. Sio wazuri. Hata niliona, si hata hiyo siku yenye ulikuwa hapo uliniambia kulikuwa na shida kubwa. Na unajua nilisikia wanakuitanga mganga. Kweli? Eh. Sijali, mimi bora mganga wangu ni Yesu.
Na mimi chungana nao kabisa. Na vile naona tunapelekana nao. Nini tukitishana hivyo tunatishana. Ah, tutamalizia vizuri. Lakini afadhali maneno mumalize kwa uzuri. Najua vita haisaidii. Sasa. Shamba nilipewa na mzee. Kweli? Na mtu mwingine. Anaitaka ya nini? Si ni tamaa. Si anajiringa ati yako na pesa. Si yaenda kanunue. Au tena unajua anasema sisi hatuna watoto wa kupewa mashamba. Wao ndio walipata mtoto. Au ukiona hiyo kimama, ni masikini hawana kitu. Ah, hiyo ni utajiri ya siku chache. Sasa sisi ndio tuko na mali. Mbona? Sisi hata Mungu anatujali. Mbona wananyemelea hiyo shamba? Hiyo shamba nakwambia hakika nikiuza. Hiyo iko na zaidi ya milioni 10. Kweli? Eh. Hapo mahali. Acha hiyo mali wanaliga nayo hapa. Hiyo iko tatu. Unaona ni hivi? Unajua shida ya ndugu yako? Hiyo tukiuza. Aha. Shida ya ndugu yako hakufurahisha mzazi, sasa anakuonea wivu. Ni tamaa. Lakini Mungu atatusaidia. Mimi naamini mwisho wa kila jambo Mungu atakuwa upande wetu. Najua kuomba sana. Kuna jambo mimi inanishinda. Mambo mengine. Unaona hii mambo mengine unaobaga inafanyika. Unaona hata mbingu zinafunguka. Bona uombi tubo ifunguke. Acha kunifurahisha. Yaani wewe huamini mpaka wale watu wakati wa Mungu ikifika imefika. Kukumbuki hata Sara alibarikiwa mwisho. Tumekaa sana. Miaka gapi? 12. Bado hatujazeeka. Hata Sara alibarikiwa akiwa mzee. Mimi nina imani siku moja tutapata watoto. Upate kama ine mara moja. Safari moja. Ukipata YouTube ikifunguka sijui unajua itafunguka. Tafuatanisha kufuatanisha. Wacha vile huyo ndugu yako huwa anatucheka. Kama panya. Hata Hana alichekwa na Penina lakini mwishoe alibarikiwa na watoto. Kwa hivyo usijali. Acha nifanye hivi. Daddy. Oh, yes. See, food is ready. So, na kwa nyumba tukakule. Oh. Okay, I'll do something. Goja. Iko ready tayari? Yeah. Okay. Mepika nini? Ile chakula unapenda rice na beef. Unajua ni your favorite. Mhm. Yes. Rice na beef. Unajua unapenda sana? Najua. Napenda. Sasa ni kwa nataka tuende before ipoe ama? Yeah, tutaenda nitakula. In fact I'm hungry but kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza Julian. Na mimi mara nyingi nakwambiaga you are my daughter. Sawa? Yes. Right? Yeah. The only daughter I cherish. Nimekunama after mamangu. Sawa? Na hiyo ni kitu mimi hujivunia tukiwa na wewe. Nakupenda mama nakupenda, si ndio? Mimi nawapenda sana baby. Yes. Na mimi ile kitu nasemanga mimi as Kipui's family. Lazima tupitie ile njia mimi nataka. Unaona? Nataka kukuuliza kitu moja. Unatakanga nini na maisha yako? Kuwa serious tu niambie, be open. Okay. Unataka nini? About you bado sijafikiria but I'll think about it. Ujafikiria? Yeah, nitafikiria either nirudi shule ama nijue ama ni kazi utaniwekea nifanye. Nitafikiria nitakwambia. Kwa mimi nikikuangalia tu hivi mimi sionagi kama uko serious. Mimi mara mnavutana na huyu kazungu, mara kijui kizungu. Sijui nini. Na nimekuonya sana na hiyo. Si mbona kazungu iliisha daddy? Yes, but I have to keep on monitoring. I'm your dad. Mimi ni mzazi. Nikukumbusha hiyo story daddy. Mimi ni mzazi na tulipitia hapo. Unaona? Sasa tunakuchukia nikikwambia story za huyo jamaa. Najua daddy. Sawa. Unataka nifanye nini sasa? I want you to focus with your future. Maybe that guy is ruining your future na ujui. Sawa. Najua ndio mambo yanachana yeye. Unataka ku learn my businesses or you go back to college? U finish up, wewe uende ujipange na mambo yako. I'll think about it that. Yeah. Nitakwambia. Sawa. Yeah. Yes. Waswahili wanasemanga jua igojei nini? A king. Sahi iliamka asubuhi, sahi imeenda. Sawa. So you have to check on your time and be serious. Okay. Sawa sawa. Yeah. I don't want to raise a lazy daughter. Yes. Na I don't at history to repeat on itself. So. Kwa chini kidogo. Kwa nini sikika uchungu sana? Vanyaje hebu relax eh? Tak sapo kidogo. Kidogo tu unajua hii mambo si kidogo lakini mambo itakuwa sawa as long as ufuate unaona pia daktari amekwambia uko kikunywa hizo madawa. Ufuatilie kama ni wamesema ni mara tatu kwa siku kunywa. One. Wiki moja ikisha utakuwa sawa.
Utuniambie kitu si chungu. Mbona ni chungu hivi? Unajua, singekwambia ni chungu sababu au ungekata. Unajua mahali tuko saa hizi babako nilikwambia kijua. Sasa itaisha kweli? Itaisha, nimekwambia ukifuatilia mambo ya daktari within 1 week utakuwa umesikia sawa. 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 Nene kidogo basi, niona kama nitasikia vizuri. Kwa kitu unataka kitu kidogo unaweza kunywa? Tumaji? Yeah, labda maji. Maji eh? Alafu unataka miguu nikufunike? Alafu sika baridi. Sika baridi kidogo. Sawa. Tena chukua kwa kitu hapa nikufunike. Kili hiyo utasikia sawa sababu unajua hii maneno mtu akitoka hospitali akakuwa weak. Nikwanga ana nguvu. Ki thanks sana. Mira sijui naweza sema nini. You are the best mom in the world. Oh. Thanks. Juu kuambia hata dad kuhusu hii story juu sijui angenifanyia nini. Lakini sasa akikuuliza mbona nakaa hivi utamwambia nakaa hivi kwa nini? Ai. Unajua wanaume okay, unaona wakikuja mimi unajua namwambia tu hii maneno ya wanawake. Unajua akimwambia maneno ya wanawake hii imeisha hivi. Najua ananiamini kuna kitu itakuwa mbaya. Okay, thanks mom. Kuna kitu itakuwa mbaya. Unajua vile tumepelekana mpaka hapo. Angekuwa atajua. Lakini unaona tumeficha mpaka atajua. Sisi kama siwezi ningefanya nini mama. Aki asante sana. Lakini aki huyo kazungu. Nisimsikie tena. Sawa. Haita happen tena. Haya. Sasa acha nikuchukulie maji. Alafu upumzike. Sawa. Haya. Ndio tu hapo. Okay. Historia ni dadi tena. Si unajua. Unataka sasa tushinde hapo. Wewe ujui last year vile kulikuwa? Nini? Mimi hakuna kitu najua about last year. Ha? Umeshindaje? Mimi nimeshinda vizuri. Eh, nikuulize. Msichana kwake. Msichana? Unajua vile nilikuwa nakuelezea. Unajua hii mambo ni ya mama. Yeah. Nilikuwa nimepanga na daktari. Tumeenda. Tumefanya hiyo maneno. Umefaulu? Nimefaulu. Kabisa? Imeisha. Lakini unajua bado ni mtoto anakuja hapa analia lia uchungu chungu. Unaona? Sasa hapo kwa nyumba. Nimemwambia ujui. Ikae. Nimemwambia ni mimi na yeye. Ikae hivyo. Ikae hivyo venye iko. Yeah. Ni sawa sawa. Leta stika wacha tumshughulikie tu apone. Pesa ilitosha ile nikupea. Pesa ilitosha. Ndio maana tumerudi vizuri hata amepatiwa dawa. Wiki moja ikisha atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Kabisa? Oh, that's good. Sawa. That's good. Ndio saa hizi anasikia. Asijue got a hard in this. Yes. Kwa sasa ataona anaweza rudia hii maneno. Si ndio? Unaona? Si ndio? Na mimi nisipokuwa mkali, nisipokuwa mkali. Her being the only daughter. I don't want to raise mtu mwenye anakuwa kiembarrassed every now and then. Kabisa. Unaona? My reputation stuck at you were dropped what jina yangu ni kubwa. Mkweli. Unajua? Kabisa. Hata wazee wenye tunatembea nao ndio sasa naweza waambia nini. Alafu unajua tutaki hata hao mandizi zetu hao mati na bibi yake. Unajua ana hii maneno anaweza enda wakiongea kila mahali na huko na nikutuharibia jina. Sure. Eh? Unajua sasa maadui wanatakanga mambo kama hii. Si sawa? Yes. Ya ile tutafanya. Aidha arudi shule na mambo ya kazungu awache kabisa. Hiyo hata nishamwambia tayari. Umeagana na yeye hivyo? Yeah, awache kabisa. I want you to be strict on that. Yes. Na mimi nilimuona na nikamwambia hiyo mambo ya huyo kijana sitaki kusikia hii zaruza sitaki kumsikia hapa sawa sawa atatuharibia huyo msichana sana kweli yes haya sasa mimi acha niingie ndani ni muangalie vinyana anaendelea niko nimwambia nimtengeneza kitu anaweza kula kaniambia pumzie kidogo nitamtengeneza tumaji moto atisio itafanya nini pungue kidogo hiyo mauchungu ni sawa okay haya Dadi, kuhusu kumjua kikazi ama kumjua kiaje? No, profession. Dio namaanisha. The profession. About profession yake? Acha nikwambie dadi huyo jamaa amesoma. What? Ulo ya wa ukweli. Ni vile tu alikosa job. Mbona anakuanga ameparara hivi? Ni kukosa kazi, lakini nakwambia. He's a professional lawyer. Are you sure? Yeah. Most of the cases zenye ame represent kwa court huwa na win. Hajawahi lose by the way. What? Yeah. Are you sure? Yes, I'm sure about that. Yeah. So we can stick with this guy. I don't know. Labda uniambie. Mi naona hivyo. But niko na doubt kama amesoma ama hajasoma but kama ko sawa ni profession yake iko sawa. I think we can attach him kwa hiyo kesi yetu. Sawa sawa. Ukitaka kujua sio tunakwambia ni ukweli, enda ulize Dr. Washira atakuelezea. Dr. Washira huyu rafiki yangu? Yeah. Aha. Yeah.
Atakueleza. Anamjua like hivi. Kabisa. Wow. Ni rafiki yake sana atakueleza. I have his contact. Yeah. I must contact him tuongee tujue. Sawa, acha mimi niweke food kwa meza. Mm-hmm. Before ipo ndio kama kule, si ndio? Yeah. Haya, sawa. Sawa. Thank you. Haya. Yes. Juliana we Juli, achana na anasa za dunia. Julia, sitakumaliza. Julia, sitakumaliza. Juliana, sitakumaliza. Mali ya dunia ni bure, utajiri wa dunia ni vanity, yote ni bure. Ni vanity, tulisikia ni kwambie, ni vanity.